Abaraibe kiombe kia balimu gya KUPPET kuruwa se county ya Migori ya mwane sub county ya Guja South. Nigo wanyara kwa babako kurobeka nukukura asili tukuli ya kabirelero okoboko asiba tebruna tebaligo chia koira na asama somo uikama gani ya wanyara kwa babako ikirani guam. Aniganyara kwa babako kwa anua asomo iga woko mwaini ya umongina Josephine Onkendi ewodi ya bogetenga. Ekenyoro kia kia mboli bungia sauti mogirango. Waigo ni kwa basi emiri ya baiboli tiba nchira abana babo koira na ase skuru waika ibirorobi ya bebe nyare kwa babi koigwe kana. Na onye nabo ni geke gambere kende ni marugoba ya ya roki ya nyare kwa kwa tebu no mogirobu wa balimu ni golema minchaneli chiko. Kelvin Onderi na mange. Aba tenibie kiumbigi ya KUPPET kuruwa ase county ya Migori amone sub county ya Guche South. Aubalengi asa matanga yoko mwenye mungina Josephine Osebe ujule mauma umarimu Vincent Onkendi. Ayuonya na kukulika na sewodi ya abo getenga. Mbanya kutiana kutachukuira ni nskuru guika. Irubi abo binyare kuigwe kana mwane serikali. Chairman amesema vizuri. Sisi tumetoka Migori. Mimi ni chairman kule Migori. This is what they do to us. Utu tunachukua loan kwa sababu mshara yetu ni kidogo. Na hii loan inafaa tulipe for about 60 months or so. Wanakata pesa zetu kwa slip. Hawapeleki bank. What does that mean? That we have arrears in the bank. Those arrears are attracting penalty so that if your loan was 500,000 with an interest of 100,000, ile penalty itaongeza another 500,000, unalipa milioni moja. So you only wizi. This is why we are saying, as teachers of the Republic of Kenya, that we want to streamline this profession because it is not about us. It is about the generation that is coming after us. Walimu wa Kenya ambao walianza mgomo. Mgomo ambao ulikuwa na demand zake. Nonigo banyara kwa sababu ibuli. Walibatara watu kabana babu kwira na shukuru. Banyara kope na barabunka uguikekero kuigugwa ibirero byabo. Kuambia wazazi. Watoto wenu wote ambao wako various secondary schools wabaki nyumbani. Hao watoto msiwachukue shule kwa sababu walimu hawapo. Mkiwachukua huko labda principal atabaki na hao wanafunzi na watamsumbua. Nataka kuhakikishia mtu asiwadanganye walimu wako shuleni. Walimu hawapo. Sawa. We are fighting for you because you told us capitation has not been released. That is one of our topmost demands. But we've seen you are trying to sabotage this strike. Because when you send an information to the parents to bring children to school because BOM teachers are there, it means you are sabotaging this strike. So we are telling Kesha, after all, if we succeed, you will benefit more than anyone else. Tunaitisha mgombo, mara nyingi huwa tunakasirika kuna walimu wengine, wachache. Wanaenda, wanatoka makwao, wanaenda shuleni, kwenda huko kunywa chai na kuangalia TV. Sisi kama walimu, kila mtu akona TV yake ambayo ulinunua. Kaa nyumbani, tazama hiyo TV yako. Nikuripoti kuruwa sebungi ya sauti mugirango asewodi ya bogetenga. Eta ya TV, Kevin.